Yes, ndugu mtazamaji wa Kemia TV. Basi leo tumekuja na habari mpya ya kutoka TAMISEMI. Naam. Kama mnavyojua, mwaka huu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliahidi kwamba itatoa ajira kwa kada ya afya, lakini pia kwa kada ya ualimu. Basi niko na simu yangu hapa na mtakongoza moja kwa moja jinsi ya kuyapata majina hayo yaliyotolewa hivi punde. Umeona TAMISEMI wameweza kutoa majina muda sio mrefu. Sawa. So fanana na mimi naitwa Kemia wa Kemia TV. Cha kwanza kabisa usahau kusubscribe, ku like na comment. Hii ni Kemia, ili mpatane na mimi. Umeona Kwa hiyo bila kupoteza wakati ni kwamba utaingia Google Chrome. Sawa? Ukishaingia Google Chrome, kwanza kabisa umesha subscribe, maana page hii haifunguki kama hauja subscribe. Sawa Haya, tunaendelea. Chap chap ili tuweze kupata majina yetu haraka sana. Wajanja wote wanatokea hapa. Umeona Tunde sambamba. Fanya hivi, gonga alama subscribe, then you like page au channel ya Kemia TV, ili uweze kupata vigongo vingi vingi. Sawa Kwa hiyo link hii kama unahitaji nimeshaweka tayari kwenye description. Kwa sababu nimeweka kwenye description, kwa hiyo itakuwa rahisi wewe kuipata. Sawa. So naingia Google Chrome hapa. Tare nitaingia TAMISEMI. Sawa. Kwa hiyo ukishaingia Google Chrome utaandika hivi. Utaandika O kwa herufi kubwa, ala kwa herufi kubwa, then utaandika deshi, alafu utaandika TAMISEMI. Sawa. Majina haya yapo kwa mfumo wa PDF. TAMISEMI hivyo. Majina haya yako kwa mfumo wa PDF, kwa hiyo hakikisha simu yako unatumia Google Chrome. Kama hauna Google Chrome, basi hakikisha unaidownload kupitia kipeluzi chako ulichonacho au kupitia browser yako ulionayo, kwa sababu majina haya yako maalum kwa ajili ya Google Chrome. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, moja kwa moja utasearch hapa. Utasearch hapo, itafunguka hiyo page. Majina haya yameshatolewa ya walimu pamoja na kada ya afya. Naye so kisha kwa na Kemia TV, chap chap unaenda kuyachukua majina haya. Kwa hiyo ukishafika hapa, utafungua hiyo page iliyoandikwa TAMISEMI hapo. Hiyo page iliyoandikwa TAMISEMI hapo utaigusa. Shaigusa hivyo, majina yanaanza kuja chap chap hapa. Link tayari imeshaweka kwenye description hapo. Au kama kuna kuna tatizo lolote lile utanijulisha. Naam. Ukishafika hapa. Yes, ndugu mtazamaji. Majina hapo kama unaweza kuyaona. Tayari majina yameshatoka ya TAMISEMI. Majina ya kada ya afya na kada ya walimu. Kwa hiyo kama bado wewe hujayachukua ya majina, ingia chap chap kwenye linki ambayo nimeweka hapo chini kwenye description na utayapata majina hayo mapema sana. Usichukue round nyingi uyachukua ya majina. Sababu majina haya hii mapema sana, yani naona ukishaingia hivi unaipata hiyo hii mapema sana. Asante. Na mimi ni Kemia TV wa Kemia.